Waziri wa mazingira Aden Duale alianza kuweka mambo bayana. Nairobi Water and Sewerage Company and Athi Water and Sewerage Company are the biggest polluters of Nairobi River. Duale alisema mifumo duni iliyopitwa na wakati inasababisha uelekezaji wa maji taka moja kwa moja hadi mtoni Nairobi. They have got a very dysfunctional, depleted, old sewer system. So government and themselves, they have taken that commitment that we look for money, we fix the sewer. Duale alitangaza kuzinduliwa mara moja kwa kanuni za kuwawajibisha na wachafua mto huo, ambapo wenye kampuni watahitajika kuwazia upya athari ya shughuli za kampuni hizo katika mazingira. I will be gazetting the EPR regulations not very soon. I'll gazette before Friday to ensure accountability and effective implementation. Kadhalika alitoa wito kwa uwazi miongoni mwa wazoaji takataka jijini, akiapa kukabiliana vilivyo na malori ya kusafirisha takataka ambayo hayajafunikwa kwa turubali yanayochafua mazingira mijini. If you are a garbage collector for the Nairobi City Council, you must tell us, number one, where you collect from, and we track you all the way to where you're going to dump. We will not have trucks on the highway if carrying garbage if they are not covered. Viwanda visivyokuwa na mitambo ya kuchakata uchafu vitawajibishwa kwa kutupa taka kwa njia isiyofaa. There are industries and factories that don't want to abide by the law. So we will deal with the ones that don't want to have that facility called ETP. Mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya usimamizi wa mazingira Nema Mamo Mamo alielezea mipango ya kuajiri vijana watakaosimamia unadhifishaji wa mto Nairobi. We are going to have youth will be employed there and involved in managing this river, and we are going to sustain the efforts that have been done.